Io interview non esiste. No, interview perché anche. Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara. Na kwa hivyo hapa unaona kuna mtelemko. Mwenye basi na vile alikuja nafikiri akachidwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma. Kitu tunaweza fanya. Jina naitwa Ronald Kiroi, Sub-County Police Commander wa hapa Kikuyu. Leo asubuhi tumeshuhudia ajali ya barabara katika barabara ya Naivasha kuelekea Nairobi sehemu ya Ikatano. Ajali ya barabara imehusisha basi ya kampuni la Eldoret Express na lori ya mafuta. Gari hiyo ya Eldoret Express basi ilikuwa natoka sehemu za Naivasha kuelekea Nairobi na imegongana na lori ya mafuta wakati wanaelekea upande moja. Kupitia kwa ajali hiyo tumekuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Ni gari imegonga lori nyuma, lori ni ya kampuni gani, nyingine ni ya kampuni gani? Na labda basi ilikuwa na abiria gani, ikawa ngapi ndani? Abiria ilikuwa na abiria but abiria basi ni abiria wangapi? Oh, basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili walikuwa naelekea barabara sehemu moja barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa naelekea upande moja wa barabara upande wa Nairobi. Lori ya maguta imete na jira ya Naikuru. Na hapa dhiyo na kumete na jira ya Naikuru ya Eldoret Express. Na lori ni kutoke ile para. Na leo haa ndo ni moikuruko. Wachiria dereva baadhi ni agogi tengerete. Are moneko nego koro yoria korira baadhi tondo na kima gari yegi. Gutikima no ndungere uga dereva rere are moneko ni korira rori. Agiuka atikete rori na thutha. Na ni twaruzi kwaita a number. Wachiria ni kuri na merita itatu. Egarine, eobadine. Na netuwa choka tuwa save adu gekudike nenewe kono netuwa hota kumta adu makeria ya nana na netuwa hota kumobolais na foridhi ni mwa hota kukona lua na tuwekira mire.